kwenu viongozi pamoja na wananchi wote mliojitokeza. Lakini washukuruni sana kwa kubuni na kuanzisha mradi huu, mradi ambao unawagusa pia watoto wetu moja kwa moja. Dunia sasa bila elimu ni sawa na bure. Dunia hii sasa iko kwenye ushindani wa teknolojia, na teknolojia huwezi kuielewa kama hauna elimu. Kwa hiyo pia watoto hawa wana hizo haki zao za msingi, na kati ya haki ni pamoja na haki ya kupata elimu. Kwa hiyo nawashukuru wazazi pia kwa kubuni wazo hili na kukubali kuliunga. Kwa niaba ya wananchi niwashukuru wataalamu wote pamoja na kamati yako pamoja na wewe mwenyekiti, lakini pia na madiwani wote. Nimekuwa nikipewa ushirikiano mkubwa mno. Kwa hiyo mheshimiwa mwenyekiti, nakuomba pamoja na kamati yako na wataalamu afisa utumishi, na waombeni sana muiwekee kipaumbele mwaka huu shule hii isajiliwe. Najua itakapokuwa imesajiliwa walimu wataongezeka. Tayari pale kuna mama yetu ametuletea madarasa mengi mno. Mama Samia Hassan Suluhu ametuletea madarasa mengi sana kwa ajili ya shule shikizi. Najua mwenyekiti huwezi ukamtupa makao mwenyekiti. Sasa kama labda kamati hii pamoja na wataalamu wakisema kwamba baada ya 2025 ndio mwisho, basi yale madarasa kwa kweli tuyakose, mjue ndio mwisho. Nawaomba sana mgawa wale yale madarasa, angalau tupate hata madarasa mawili au zaidi, ili tukipata mawili na haya yako matano, jumla itakuwa saba. Ili tukilianzisha angalau tuanzie chekechea. Na kwa sababu shule mama ambayo tuliopita kuna madarasa sita, shule mama ina madarasa sita. Taongea vizuri na wananchi wetu kwa sababu ni kijiji kimoja. Ili sasa tutalipeleka kwenye ODC ili ikiwezekana, kwa sababu tutakuwa na madarasa manane na kule tuna madarasa sita. Ina maana tutaandika kubadilisha matumizi, tubebe hizo pale, tuzipeleke kijiji hicho cha pili ambapo kuna upungufu, ili tukainue kwa haraka madarasa mawili na penyewe pale pana madarasa manane. Na mheshimiwa mwenyekiti, chochote kinachokuja huku, mtendaji wangu akata yuko vizuri. Na naomba niseme afisa utumishi, na kuomba angalau hawa wataalamu wangu wakata, jinsi ambavyo wanavyochapa kazi na wanavyoishi nao, usije hata siku moja ukasema kwamba sasa uhamisho labda napeleka sehemu fulani. Mimi sina swali la kuhoji mheshimiwa mwenyekiti. Lakini nataka nitoe pongezi kama ulivyotangulia mwenyewe. Kwanza kwa mapokezi, mheshimiwa mwenyekiti, tumepokelewa vizuri sana hapa. Nawapongeza wananchi wa Ibumba na viongozi wa kamati ya ujenzi na kamati nzima sio ya serikali ya kijiji. Kwa kweli hongereni sana. Tangu tumezunguka, kwa kweli tumepokelewa vizuri sana katika jimbo hili. Hongereni sana kwa kutupokea, na maana mnajali. Lakini la pili, mheshimiwa mwenyekiti, napenda kumpongeza mtendaji wa kata kwa usimamizi wake mzuri pamoja akiwa na mheshimiwa diwani, kwa kazi hizi tulizoziona na kwa hesabu hii. Kwa kweli mimi binafsi nawapongeza sana. Najifunza kwamba kumbe hapa kweli kwa makamu mwenyekiti wa halmashauri. Yaani mpigeni makofi makamu. Kwa mambo yote kwa kweli mko vizuri. Naomba muendelee na juhudi hizi. Kwa sababu tungekuwa na watendaji wa hivi anataja na nguvu za wananchi kwamba zina thamani gani? Maana nimesikia kwamba kwa ujumla wameokoa shilingi milioni 3.0 zimeokolewa kwa sababu ya kujitolea mchanga maji hapo. Ndio ameniweka pazuri. Kumbe hizi nguvu za wananchi tuzithamini, kwamba nazo ni nguvu. Wasingejitolea tusingepata nini maji, au tungetumia gharama nyingine ambayo haijahusika kuitumia pale. Lakini kwa sasa, ndugu wananchi, mimi niwapongeze sana, nguvu zenu zimeokoa hela zetu. Ndio maana hela imezidi kutumika na mambo mengine. Asanteni sana, ongeleni.